Huu ni utawala manyani, utawala mase masisela kabisa. Hasa wewe tunaongea na wewe corona, ndugu yangu, umekuja yani, ghafla tumekuwa na maarufu mtoto mdogo sana tu. Alafu naingia sehemu usiojua, yani huku tunapoishi sisi wenyewe corona tosha. Unaona huku kwenye corona tosha, tunaishi huku, tunalala huku, tunamkia huku, tunalala ndani ya maji, tunamka ndani ya maji, sio wenyewe corona tosha. Unaelewa? Asa wewe tuwaka tukwambia kitu fulani, tunaishi na ndugu zako Dengua, tumeishi naye. Nani Kaswende tumeishi naye, ukimi tumeishi naye, TB tumeishi naye, malaria tumeishi naye. Asa wewe nani tuzishi na wewe ndugu yangu, corona wewe unatutishia maisha tu. Au sio? Maisha yetu wenyewe uswahilini corona tosha. Asa ukija unataka tumalize wote. Afu hao tunakusaka sasa corona. Afu akamate wao ngozi nyeupe. Yaani akamate wao, yaani sisi utawala manyani, utawala manyani. Yaani manyani. Mwanangu chukua basi mjane upunguze ghadhabu yani. Ghadhabu kweli. Mtoto mdogo.